Tumeamka asubuhi ambayo tumepatwa na huzuni na majonzi, tukipoteza walinzi watatu, ambaye mmoja ametumbuzwa kwenye mti wa migori, mmoja iko nyuma chini ya bao na mwingine kwa korido. Tunalilia na tunasema ya kwamba idara ya usalama ya Migori County na Migori Town, tunaomba ya kwamba wazidi kukaza kamba kwa ajili ya hilo kazi, kwa sababu watu wakiwawa kama kuku, nao ni wazee ambaye walikuwa na wana, wako na jukumu kule nyumbani. Sasa wamepoteza maisha. Hata wakati tunaenda hewani, hakuna afisa amesafika kuzungulika jambo kama hilo. So tunaomba ya kwamba wafike na waaddress issue kwa nini. Sana sana county commander ama county commissioner atuambie kwa nini mauaji kama haya yanatokea kila wakati katika miji ya Migori. Usalama katika kaunti yetu ya Migori haijawa vizuri sana. Kama watu watatu wanaweza kuuawa na polisi wako pale ndani na bunduki na kila kitu. Sasa hivi tunasikia kwamba rais anachukua polisi 1000 anapeleka IT. Wakati sisi kama Wakenya hatuna usalama wa kutosha. Kama polisi mmoja anaweza akalinda Wakenya 1000, inakuwaje unachukua tena polisi 1000 unapeleka IT? Sasa hivi ona kinachofanyika Nyanza, hasa Migori, tunauawa kama wanyama kwa sababu ya wajambazi. Na sisi tunatoa ushuru, na ushuru wetu inanunua bunduki, ushuru wetu inanunua magari ya polisi, ushuru wetu inanunua kila kitu ambacho serikali inatumia. Nataka nimwambie Kindiki kwamba kitu ambacho anatufanyia sisi sasa hivi kama watu wa Nyanza, amuulize mtu ambaye anaitwa Matiang'i. Alitufanyia hivi mwishowe baba ndio alikuja kumuondoa katika kitu ambacho kilimkuta. Na wewe Kindiki, nataka nikuambie siku zako zinahesabiwa. Kisa kama hii si ya mara ya kwanza na si ya mwisho. Hata hapa total tulipoteza maisha tu kama hii hapa leo saa hii. Walikuwa tu wasoja hawa. Sasa ndio sababu tunawauliza, wanajua hii maneno ama iko namna gani? Tangu hiyo ripoti vizuri kama wananchi hatujapata. Tena leo tumepoteza watatu. Kule pia tulipoteza wawili. So hata sisi kama wananchi tuko na wasiwasi. Hatujua hali yetu iko namna gani. Nataka tuulize idara ya serikali, sana sana county commissioner, OCS na hao wengine, wafanye patrol, wananchi walindwe. Mambo ya kupoteza maisha kama hii, sisi kama watu wa Migori hatutaki. Ya pili, saa hii tunasikia sijui rais anatembelea Nyanza. Anatembelea Nyanza ina gani na watu wanakufa namna hii?